Yeah.
nayo ya nani Kurani niyo nayo Kata tisini na tisa Yesu sababu ya mmoja Kata tisini na tisa sababu ya mmoja kondo aliyepotea Yesu kata tisini na tisa sababu ya mmoja Kata tisini na tisa Yesu sababu ya mmoja kondo aliyepotea Kokobu ni liyo nao ni wanani Wa Yesu Kokobu